nadhani hapo awali mlikuwa na Dr. Pangado ambaye ndio daktari mwenzetu. Nadhani mnatujua vizuri kabisa. Tumefanya vipimo vyote viko sawa. Hana ujauzito kabisa. Sawa daktari. Kwanza nikushukuru sana. Mmekuwa watu bora sana wewe na Dr. Pangado kwenye familia hii. Hakika nashukuru sana. Basi nakutakia majukumu mema. Asante sana na yeye wakati mwema pamoja na nashukuru sana kaka. Niliongea mimba mimi hapa na clinic nikachamba. Nikaja kushirikisha mhusika, ukaniambia mimi sina experience kwa kuwa sina mtu. Kelele, kwani kuna mtu kakuongelesha wewe? Please. Hivi naota. All the time unanidanganya. Hizi ndani ziko ndani drama. Like serious? Mama gay. Kidogo wachukia, sura wabadilisha, unageuka chita, makocha na parua waniacha naumia. Upweke, mwiba ndani anasema. Huwa wanasema semwalo lipo, na kama alipo linakuja. Sasa mimi kwangu limenifika kabisa. Wewe, kama watu wamesema sawa, nimeyasikia. Sasa nimefikia hatua sasa nimeshuhudia mwenyewe ni hiki. Kweli hawa kina hawa. Yani hawa ndio tuishi nao kwa akili, ni hawa wanawake. Kilusho niambie Msubi, kwa macho yangu, masikio yangu nimefumania mke wangu voice ya mdogo wake ya kimahusiano. Ili zairi shairi na kitambi, mimi siwezi, si dadake sio nampenda sana, sio hivi na hivi. Msubi, hii ni familia au ni laana? Bwana. Yaani kile nilichokuambia, nilikwambia labda ni uzungu, kumbe ni ukweli. Sasa pale umepitiliza. Maana hata kwenye Ujapani haupo. Ni ule sio uzungu. Mdogo wako, baba mmoja mama mmoja. Mpaka ikabidi sasa nifikirie, hawa watu kweli ni ndugu? Mtu yupo kwenye project fulani, anamwambia kabisa, naona ingewezekana ungekuja kweli. Kinachoniuma ni bora angefanya mtu mwingine, lakini sio ndani kwangu. Unajua kaka, ndio maana hata siku zile nakwambia nimekuta katika mazingira ambayo sio sahihi. Hata mimi nilikuwa na akili na maswali kama unaniuliza. Ni vile tulikuwa sina udhibiti, ndio maana nilikwambia ufanye uchunguzi. Kwanza pole sana. Umekuja kunielezea swala lako akili ndugu yangu. Hivi unaona mimi mwenyewe nimetoka kwenye maswahili. Wewe maswahili yako sinaeleweka ndugu yangu Subi. Hapa kwa hiyo unaeleweka kabisa. Kaka, sio maswahili unayojua wewe unaeleweka.
naomba usikize kwa makini. Hawa wanaozungumzia hawa nitoka kupigwa tukio baba. Unajua moja nikwambia ndugu yangu. Hapa kati kulikuwa na mazingira ambayo nadhani hata wewe mwenyewe unajui yangu mimi na mke wangu. Takuibia. Sasa angeniambia taka. Kwa siku ile nikwambia kwamba hizi ndoa zina siri nyingi sana. Tutakuelezea masuala ya tendo la ndoa, atushiriki na mke wangu na vitu kama hivyo. Bado kuna swala lilijitokeza mimi na shemeji yangu. Shemeji yako wewe. Unaona mfano. Hata yale mambo ambayo mke wako mwanzo alikuwa anaeleza, sio kwamba ilikuwa ni uongo. Ilikuwa ni kweli. Bwana kusema kwamba shemeji yako kweli uko na masuala naye. Yaani kila kijaribu nikwambia na magari kwenye mazingira ili kitokea mbaya tukaa. Moyo unaumia nashindwa kuvumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Sura wabadilisha unageuka chita. Makocha na parua waniacha naumia. Upweke, mwiba ndani anasira haijatulia. Kipi naweza fanya, akili yako ikatulia. Upweke, mwiba ndani anasira haijatulia. Kipi naweza fanya, akili yako ikatulia. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usijeniacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi. Nakupenda wewe, kutaka wewe, nakutaka. Moyo unaumia nashindwa kuvumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Sura wabadilisha unageuka chita. Makocha na parua waniacha naumia. Upweke, mwiba ndani anasira haijatulia. Kipi naweza fanya, akili yako ikatulia. Upweke, mwiba ndani anasira haijatulia. Kipi naweza fanya, akili yako ikatulia. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usijeniacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi. Nakupenda wewe, kutaka wewe, kutaka wewe. Moyo unaumia nashindwa kuvumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Sura wabadilisha unageuka
unaweza fanya akili yako ikatulia. Upweke upweke mwiba nani na sija tulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia. Unaumiza kidogo wachukia. Unabadilisha unageuka chita. Nakutana paruani tena ubia. Joan. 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 Mume wangu kipenzi, nafahamu utakuwa umepata barua hii nikiwa sina uhai tena. Mume wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Nilitamani nikuambie haya nikiwa hai ili unielewe, ila nimeona siwezi pata nafasi hiyo. Ni kweli nilikusaliti kwa mdogo wangu kutokana na masharti ya mganga, kwa kama nataka nipate mtoto basi nilale na ndugu yangu. Hivyo kwa kutamani kupata mtoto nikamlewesha Chris na kushiriki naye tendo la ndoa, na kuanzia hapo ndipo uhusiano ulianza. Na nimekuwa mara nyingi nataka kukatisha uhusiano huu, ila Chris alinitishia atajiua, na ukizingatia sina ndugu mwingine. Nikatamani ipo siku atapata mtu mwingine na tutaachana, lakini hakuwa akimtaka mtu mwingine zaidi yangu. Naomba unisamehe kwa aibu na fedheha niliyokuachia.
nimeshindwa kuhimili yaliyotokea. Ombi langu, naomba umsamehe Chris, sababu hana kosa lolote. Namuishi vizuri, nakupenda sana, na kuombea kila lililo jema kwenye maisha yako. Ni mimi mke wako kipenzi. Makocha parua waniacha naumia. Upweke mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke mwiba ndani kidogo wachukia. Mimi nimetikia wito Bwana Munga. Sasa kwa sababu nilikuja mara ya kwanza nikamtibia mke wako, na hii ni mara ya pili, na mara ya kwanza nilipokuja niliwaambia kwamba mbaya hatoki mbali, ni humu ndani. Nimekwambia kwamba mke wako nikimfanyia tiba lazima nimwekee na kinga, na kinga hiyo yule mbaya akija kufanya tena kile kitendo aibu itamdhihirishia. Na sasa hiyo aibu imefikia tamati. Hatimaye aibu yenyewe ndio hii. Huyu binti alilala hapa ndiye alifanya mambo yote haya uliokuwa unaona kwa mkeo, kuanzia kumloga, kutokuongea mpaka kuwa hivi. Labda atueleze ukweli na mimi nitaweza kumsaidia, ila mpaka ongea ukweli alivyoanza mpaka sasa hivi alipofikia. Shida ilikuwa ni nini? Wewe
wewe waambie ukweli ili nikusaidie. Priska, ongea ukweli. Nakusikiliza. Priska, zungumza. Dada, naomba unisamehe. Mimi ndiye niliyesababisha yote haya, na hata ugonjwa uliopata ni mimi ndiye niliyesababisha. Tangia niingie kwenye hii nyumba, na hata hivyo sikufanya kwamba nakusaidia, bali ni upendo tu. Nilimpenda shemeji. Nilimpenda tangia. Nilimpenda tokea kabla haja kuchagua. Nilitamani anichague mimi kwanza. Nilifanya hivyo, ni upendo ulinisukuma. Na hata shemeji kutokukujali, ni mimi niliyesababisha. Tulia. Kitendo kitakufanya hapa unaweza kusababisha wewe ukakosa bado ni mgonjwa. Utatupatia kiasi mwache. Sheikh. Niko nazungumza kama wewe ndio jandani. Pisa kama uzungumze ni shida ni nini? Yaani anaeleza kindani, yaani mtu unaweza kufanya kitu kwa sababu ya mapenzi, kaja karibu kitu karibu. Pisa nimekutolea kwa hii familia. Nimefanya kila ninachofanya kama mwanaume ili muweze kuwa vizuri. Nimekusomesha, nimekusaidia. Cheki mke wangu alipokuwa anasumbuka mtaani. Cheki nilipokuwa nasema kwa sababu ya wewe. Mapenzi. Wala usingesubiri mwanaume mwingine angekupenda. Yaani mapenzi yanakamilisha mwanaume mwalimu mwenzako huyo. Kisa mwanangu kama kulipa ugonjwa wa muda mrefu ambao nimezunguka hospitalini kote na ukashindwa kutibika. Ukashindwa kuthamini hadi chembe ya udugu wetu ulikuwa kati yangu mimi na wewe. Kweli please come on. Mazuri yote tunayofanya kwako bali kwa nini sana? Jamani, haya yote yametokea. Amesema ukweli. Mimi wote tumesikia. Inabudi mimi kumsomea dua. Nitampatia tiba awe vizuri inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kisasi
Najisikia vizuri kwa sasa. Hapana. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kisasi ni haki ila msamaha ni bora zaidi. Huyu ndugu yetu amekosea, hatuna budi kumsamehe. Bwana Msubi, mimi ningeomba kumwombea msamaha na aombe msamaha kwa upande wake ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe sote, maana sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na wote tutarejea inshallah. Mimi nimemaliza. Bwana Ngoka, nimerudi kwa mara ya pili kwa ujio wako, kwa sababu bila wewe mimi nisingefika hapa. Bwana Msubi, nakuombea kheri na baraka pamoja na mkeo. Inshallah tutazidi kuonana. Basi inshallah. Moyo naumia, nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo, wachukia. Sura wabadilisha, unageuka chita. Makocha na parua, waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani. Makocha na parua, waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya? Moyo naumia, nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo, wachukia. Sura wabadilisha, unageuka chita. Makocha na parua, waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Hii maana ya upendo. Upendo ni kuwaumiza watu ambao tunawapenda. Hii maana ya familia. Kuna familia zaidi ya dada. Priska, kuna familia zaidi ya dada. Ikiwa kama umemfanyia dada yako ambaye umetoka naye tumbo moja, ukaenda kwa mganga ukamuuzi, ukamuua, maana ule mauaji, anateseka. Mimi kama mume namtesa. Unazoketa ni upendo. Unazokasema unampenda mtu baki kama mimi ambao unijui. Priska, hii maana ya upendo unazungumzia. Nisikize. Sitokusamehe mpaka mke wangu mimi akusamehe. Mke wangu mimi anateseka. Ni neema mtaa kwa ajili yako. Kama mimi yaani wewe unaweza nikakuua, unajua wewe. Hivi unajua maana ya upendo? Unazungumzia upendo ya mbwa. Wewe ni Taila. Sikiza. Ndani ya nyumba hii ukiniona mimi napita, kaa mbali. Ujutungu na unisikia wewe mbwa, nakwambia. Shenzi wewe. Na sitakusamehe kama mke wangu hajakusamehe. Moyo naumia, nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo, wachukia. Sura wabadilisha, unageuka chita. Makocha na parua, waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia.
usijeniacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.